Bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu, mtazamaji ambaye nakuaminia sana. Mimi langu jina ni Team Jinkashi, Kashiboy boy from TZ. Leo kwenye switch on, leo tuna switch kuangalia miundombinu yetu Tanzania. Je, jinsi gani watu wanavyopata changamoto kuhusiana na miundombinu ambayo iliyopo? Jinsi gani watu wanalalamika kuhusiana na mazingira ambayo wanayaishi? Leo nipo Mdimba Tandahimba, pande fulani hivi ambazo ambako wakazi wengi ni wakulima wa zao la korosho. Wataka kutuambiaje kuhusiana na mfereji ambao unapitisha maji? Kwa upande wao unawachukuliaje na jinsi gani unavyowasili shughuli zao za kimaendeleo kutoka mtaani kwao? Mimi ni Team Jinkashi na ni Team Media. Endelea kufuatilia matukio mbalimbali ambayo huwa tunayarusha kila siku na kila wakati. Kwa jina naitwa Bashiru Rashidi Lipungwa, mkazi wa mtaa wa Usalama, kitongoji cha Usalama. Kwa kweli maji yanatuasili sana. Niliomba tu serikali watuboreshe mkondo wa maji. Maji yapite vizuri kwenye mkondo, asili majumbani mwa watu. Na usalama na kwa mdogo kwa watoto na hadi sisi wenye makazi ya huku. Maji yanakuwa mengi sababu yanakusanya mji mzima huu yanaelekea huku. Sasa usalama wetu unakuwa mdogo wa makazi. Sasa naomba tu serikali watusaidie waweke vizuri mfereji huo, maji yasiasili huko kwenye majumba. Tulienda kwenye watu wa serikali hao wenye kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji tulienda tukamwelekeza, akasema basi tutafanyia kazi. Sasa naona hadi leo hakuna msimamo wote wa kufanyia kazi mfereji, bado tunashikana si wenyewe tu kwenye makazi ya huko. Mimi ninaitwa Hawa Kombo na Nyalika. Ni mkazi wa kijiji cha Mdimba, ninakaa mtaa wa Usalama. Tunaasilika vibaya sana. Kwanza tunashindwa hata kupita kumwangalia jirani wa upande wa pili. Alafu tunaasilika sana watoto. Kama laiti kama wanarudi shule, inakuwa wanapata matatizo kurudi nyumbani mapema. Napo pana tatizo la kuasilika. Ndio tumechukua hatua ya kujenga mifereji baada ya kumpata mwenyekiti wa kijiji. Yani kitongoji. Ndio tumepata jukumu ya kuhamasishana sisi wenyewe. Tumejenga kama sehemu 2 hivi au 3. Tunataka tuboreshe, tuweke madaraja. Yani mimi nilikuwa naomba mdau atuangalie macho, alafu atufanyie mpango wa kutuwekea mfereji, yani kutujengea. Naitwa Bakari Uledi Bakari, Majura kama ninavyofahamu. Kiukweli athari ya huu mfereji ni mkubwa. Kwa sababu mvua inaponyesha, watoto huwa wanakosa kwenda shule. Kama ulivyoona, na wananchi ndio wamejitahidi wakaweka kile kidaraja kidogo ili watoto wapate kupenya pale kipindi wanaenda shule. Lakini kiukweli athari zake ni kubwa. Kwa sababu pamepotea vitu vingi. Hivi juzi tu hii mvua ilionyesha juzi. Ng'ombe mzima, ng'ombe wote namjua wametumbukia. Pamoja na mchunga wake, yani wametumbukia. Yani hizo ni athari mojawapo. Lakini pia hata mali za watu inaponyesha mvua huwa zinapita huko. Zinaenda huko. Na wanaoathirika zaidi ni ndo wale ambao kule maji yanapoishia. Niombe serikali kama kweli inatupenda sisi wananchi wa Tanzania, kama inatuhesabu kweli kama sisi watu wa kusini na sisi tumo, huu mfereji tujengee ili haya maji yapate mwelekeo. Naitwa Mama Rania. Naishi mtaa wa Usalama. Tunaathirika kwanza maji mengi, na tunaathirika kwa kutokana na takataka zinazotoka sokoni. Naitwa Mama Mwaka. Naishi mtaa wa Usalama. Tunapata shida sana. Kama ndo hivi tuna mwenje, maji yanajaa, takataka nyingi. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie. Majina naitwa Ahmad Yahya Matandiko. Tunapata sana tabu. Sana wanafunzi watoto wetu ndio wanapata sana shida. Kidogo sio wakubwa na akili zetu. Ila muda mwingine watoto mvua kizidi sana. Yani wanakunywa sana maji. Wanaingia mtaoni. Sasa wengine wanashindwa kuvuka kalinda damu. Tunakuta wako salama muda mwingine mpaka maji yanawashinda, tunawatoa maji. Afu ilifikia stage sasa hadi majumba yetu yakaanza kubomoka. Maji yakiwa mengi sana, wengine maji yanaingia mpaka ndani. Mifugo nini, vyombo sijui nini nje, yani majumba yanabomoka. Yani hiyo ndio changamoto ya huko ya maji. Ombi langu mimi kwa serikali waje rekebisha mazingira. Hii hatari. Yani hii hatari. Yani kinyesha mvua 5 tu na changamoto sana. Yani kushukuru mwaka huu mvua sio sana. Ile kama miaka ya nyuma yani mvua zilikuwa zinazidi sana, yani baada ya siku 3 zinanyesha, baada ya siku 4 zinanyesha. Ila safari kidogo at least inanyesha mvua moja moja. Ndio maana
tuko salama. Kwa jina naitwa Sofia Juma Natenda, mkaaji wa kitongoji cha Usalama Mdimba. Yaani naathirika sana kwa kipindi ambacho mvua inanyesha, hatuna kivuko cha kuvukia kwenda upande mwingine. Sasa mimi naumia, mamangu anakaa upande mwingine tofauti na mimi. Kwa hiyo ninapotokea kwangu nakuja huku kwa mama, napata shida mpaka maji yaishe ili niweze kuvuka. Kwa hiyo nikitaka msaada kwa kwenda kutusaidia juu ya daraja ya afya. Yaani ombi ni hilo la kusema kwamba tunahitaji sana msaada kupitia kwa viongozi wetu. Tuone kama ni watu wa muhimu sana kwa juu ya swala hili la mfereji huu. Unaathiri sana, sio mimi peke yangu, ni watu wengi ambao wanaathirika kupitia mfereji huu. Jamaa ama Likombo na kila mtaa huu kwa ajili ya shida ya maji. Yanapotokea huko majuu huko napata shida sana huko. Hatua wakachukua kwanza tulipeleka Diwani kata. Wana kitongoji tumeamua tupeni tushirikiane tu wenyewe. Tujirekebishe maisha labda tutapungua. Lakini hata jitihada jinsi tunavyofanya hasifanani.